kifahari. Hadithi ya wokovu wetu usimuliwa na Bwana. Songa mbele ndugu, songa na Yesu, usirudi nyuma. Chuchumilia yajayo, mwisho mwisho wa dahari. Dear viewers, welcome to this DVD of Glimpse of the Golden Morning Choir from Gogo SDA Church in Kenya Lake Conference. This choir is composed of young men and women who are dedicated to the service of the Almighty God. Be blessed. Wokovu.